Diba? Moriya tuk tuk re tuk tuk moriya re re Ata hiyo tuktuk ama hiyo gari ya small passengers ya iliweza kugongwa na nyuma na iliweza kubingirika mara kadhaa kutoka mahali iligongewa mpaka mahali kuja kusimamia ilikuwa imevunjavunjwa zaidi na hivyo wale ambao walikuwa ndani hakuna mtu ambaye aliweza kuokolewa akiwa uhai iliweza kupoteza maisha ya watu wane na hiyo sio kisa ya kwanza katika maeneo haya. Ili saa yote ikuwa inakuwa to. Ah, sio ati njia ya kwanza namba pili ni top gear. Kuanzia huko inakuja kiteremuka kuelekea upande wa upambani. Hiyo ndio ile dangerous. Manake wewe mwenye kwenda na mguu baada kufuka na hii gari iko 60 ama 80 inakuwa katabu. Hapo ndio inagongea watu. Hapa na pale kifurini. Kwa hivyo tungeomba serikali iweke pampu. Sio moja ningi ningi. Ndio gari ikifikia hapa iwe iko slow kwa namba 2. Gari ikiwa hata ile yako ikiwa kwa namba 2 ni shida sana kugonga mtu. Lakini ikiwa top gear 120, 180, 70 hapo hata wewe utagonga mtu. Tuna request kwa sababu kuna watoto wetu wanatoka pande ya Gashagi. Wakienda Kameno primary na wengine wanaenda barracks bado barracks iko pande hii na wanatoka Umoja wanagogewa hapa watu 18 zaidi tumezika kwa ajili ya hii barabara tunaomba na ni hapa tu please tafadhali we request the government itujenge footbridge very to that tuambiwe ni sisi wanadamu ni sisi raia tutajijengea ama ni hao.